kama mpangilio wa rais ambaye alisema lazima miti 1.8 billion ioteshwe katika nchi yetu. Katika sehemu hii ya Lutukutu tuliweza kupanga mradi wa kushikana pamoja na community, kushikana na pamoja na local leaders, kushikana pamoja na local institutions, kuanzia prisons, kuanzia the Ministry of Interior, kuenda paka the hospital, kuweza kufanya kazi pamoja katika kupanda miti. Tumeweza kupanda miti 3,000 kuanzia tarehe 4, na leo tumeweza kupanda miti 1,000. Na katika hiyo miti nitawachia watu wa Usafi 360 waweze kueleza vile tumeweza kufanya kazi na community, kwa sababu tulishikiliana na watu wa Usafi 360 kuweza pia kuongea na wao kuona ni mradi mgani tunaweza kufanya vizuri ili hizo miti ambazo zimeoteshwa ziweze kuangaliwa vizuri. Tushikane pia na forest ili hizo miti ziweze kukua sawa. Katika forest hii kuna hekta 700, zaidi ya hekta 700. Katika hiyo hekta 700 kuna hekta karibu 200 ambaye ni za miti za kienyeji kusema. Na hizo miti za kienyeji ndio sisi tumeweza kuweka effort nyingi ya kupanda hizo miti za kienyeji, kwa sababu tunataka hiyo sehemu iweze kukaa miaka mingi, iweze kupea hewa nzuri, kwa sababu vile unajua tuko na Amboseli National Park na kuna Amboseli Festival ambayo inafanywa na County Government of Kajiado, na hao pia wako hapa. Na sababu ya kufanya hii miti ni kuwa